inchi vizuri. Sio wako kwa Raila sahi. Sasa Raila angalia wale ambao wamekuwa returning officer muda mrefu, wapatie kazi. Kama mimi nataka ile ni kwenda nominated kama mbadi. Simbadi ameacha ile. Sasa hiyo nafasi ya mbadi nipewe. Nipewe hiyo nafasi ya mbadi. Ya tatu. Niliona William Samuel Ruto alienda Mombasa. Watu wa Mombasa, yani for the first time tangu Gen Z, alafu tuwapatie backup watu wa Gen Z, for the first time William Samuel Ruto president ameonekana juu ya gari. Ruto alikuwa akienda kwa kanisa, hata hizo flag za magari zinatolewa zote, namba plate juu ni nini, hawataki ajulikane. Lakini leo na huko Mombasa watu wanashangilia. Sasa mimi nauliza wa Kenya, CS moja na coastal region mko na counties sijui kangapi. Alafu mnashangilia. CS moja. Mnashangilia. Na hata hiyo CS haina maana. Alafu mnashangilia. Alafu William Samuel Ruto. Tulisikia. Ulikuwa unamwambia Raila Odinga. Last year wakati tulikuwa barabarani. Unamwambia Raila Odinga. Hakuna mdusu mkati. Hakuna handshake. Na sasa nini imefanyika? Hebu tuambie. Sasa ni huyu Raila Odinga ama huyu ni mwingine? Huyu Raila Odinga ni yule ama yule mganga ulikuwa unamtusi wakati wa kampeni? Lakini mimi nasema mambo ya siasa usiweke kwa roho. Gachagua aliweka mambo ya siasa kwa roho mpaka Gachagua alishikwa na ugonjwa wa pressure. Sasa Gachagua alikuwa anaumia. Sababu alishikwa na ugonjwa wa pressure. Anamwambia watu ati nitaweka mtego kila mahali. Raila Odinga unaweza mwekea mtego. Bila mwambia rigade Gachagua. Hapa Afrika. Hapa Afrika. Yule mwanamke hapa Afrika. Raila Odinga hakuna mwenye anatoshana na Raila Odinga hapa Afrika. Kwa sababu kila serikali lazima Raila Odinga aingie. Ulisema una defend Gen Z. Sasa tena wewe ngoja bwana. Kila serikali Raila lazima Raila Odinga aingie. Sasa mimi namwambia kila serikali yoyote yenye itaingia hata baada ya 2022. Nawaambia kama hamtaki vurugu, iteni Raila mapema. Ama watu wa Mount Kenya, nyinyi pigeni Raila Odinga kura, akuwe president, mambo ya ishi. Lakini kama mta mpigia Raila Odinga kura, akuwe president, mambo ya hataisha. Mambo ya hataisha. Sasa ya mwisho, kwa au nominees walipewa ODM, nimeona watu ODM wengine wame cool down, wengine waja cool down. Lakini mimi kama bunge la mwananchi president, mimi nakaa hapa katikati. Tukiona kama ACS wa nne hawata tusaidia, si tunarudi barabarani. Kama hawata tusaidia, sisi tunarudi wapi? Barabarani. Hiyo ni ukweli wa mambo, hakuna. Hata Raila Odinga mwenyewe alisema, aliona Ruto kama yeye anasoma majina ya ACS. Aliona kwa TV. Alisema aliona kwa TV. Sasa mimi nawaambia government, kama hawa wamewekwa hapo kama puppet. Kwa sababu sisi tuko na nia na jamaa. Na usiweke mtu hapo unamtega. Yani hiyo ikue mtego William Samuel Ruto. Atikue mtego sababu nani mbadi alikuwa anasema tax isikue juu. Sasa amewekwa kwa finance. Sasa hii maneno isikue mtego. Uache mtu afanye kazi yake kwa ofisi yake. Ruto usikue advisor wa advisors wako. Hakuna penye government itaenda. Kama we ni advisor, wa advisors wako. Na we ni president. Sasa mimi namwambia wa Gen Z, nyinyi pigeni hiyo side kama sisi pia tuko huku. Tukiona huku ni mbaya, tunakuja, tunawajoin. Ikue kama 25th June. Kwa hiyo machacha sana. Yes. Utanipea nafasi. Thank you very much. Mimi nataka kusema wale wanapinga Gen Z wako nyuma sana.
Na sikui kwa nini hii chakaranda mulianza kubadilika. Nyinyi mulikuwa nyuma ya baba. Sasa hii mnaimba Ruto. Kwa sababu ame